Ego to kumanyi kwa vuna balia ba kuri ya kuchia kura enko ya se chinse mo au imeyense ya Kenya. Ego litukoli ya lero ba iki ya masakara bo ase obosio bo bateneli bo bo choli ba FKF. Bo choli bo bolibosio. Ba ukwa na se ABC ya FKF Electro Board asumicho Nairobi. Nga babu watani ya bo ba roleka nilogo tuwa rogo semelio konene ase bodi ya yu na goteba mba kuchia wanchiriria. Wana bakole obo choli buwe kene. Ase bate bire nigo bagwenerete abateneri abo bobacholi bakoro bacholi babo asinchira yo bwasio ku oboene ama no bwasio le na leo tumekuja hapa kwa zoezi la kuwasilisha nominations form for the coming election ambayo itakuwa 9th of November ili niwaulize wakwale tena nama wa Kenya tena wanipe support tuweze kuendeleza pale ambapo tumefikia na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumeyaweka katika nyanja hii ya soka hapa Kenya. Kwa hiyo tunashukuru tukiingia pale ofisini tulikuwa na vilabu 9 zinavyoparticipate kwa ligi. Sasa hivi ninavyoeleza sasa hivi tuko na vilabu 68 ambavyo vinaparticipate kwa ligi za FKF tukiwa na klabu yenye hatujai kuwa na nafasi sasa hivi tuko na nafasi ya klabu yenye inacheza NSL, tuko na klabu Div 1, tuko na vilabu Div 2 na regional na county. So our vision is to have our team participate in all the leagues as FKF. So in the next 2 years, I want to promise Kenyans and Kwaleans that Kwale will have a Premier League club, an NSL club, a Div 1 club, all the leagues. So tuko kwa hiyo barabara. Na hii leo ni moja ya process ambayo itatufikisha huko. Ni management. Ofisi yangu ilipoingia pale iliangalia matatizo yako Kwale na tukaanza kuyapunguza moja baada lingine. Na kufikia sasa ligi yetu ya county ambayo ndio ligi ya kipekee yenye udhamini hapa Kenya ambayo inadhaminiwa na almashauri ya bandari nchini KPA kwa udhamini wa zaidi milioni 16. Kwa hiyo kwa hali ile imeibua hisia kubwa ama hamu kubwa ya vilabu hata wachezaji kushiriki katika nyanja hii. Kwa kweli nimefurahi sana kuona hii hali vile inaendelea. Ni vizuri, transparent. Unapokelewa vizuri na unahudumiwa vizuri. Ukiuliza swali unajibiwa vizuri. Kwa hivyo nimeshukuru vile nimeku handled na ile process vile inavyoendelea, it's perfect. Kwa hali ya soka nchini kwa kweli kwa sasa naona kuna mabadiliko makubwa sana. Mpira unaendelea kukua hasa kwa kaunti yangu inayotoka mimi. Nashukuru pale tumefika sasa. Initially mpira Taita kwetu ulikuwa kwa chini. Chini sana. Kama nikikumbuka miaka ya nyuma tuliweza kupiga kura vilabu vitano peke yake, lakini kwa sasa ninajivunia kwa sababu nina vilabu 41 na kama tungeruhusiwa hata kile ambacho kimecheza mwaka mmoja kipige kura then tungepiga karibu vilabu 60-70. Kwa hivyo ninashukuru mpira unaendelea kukua, nikitumai miaka inayoenda inayokuja nafikiri tutakuwa na vilabu zaidi ya 100 ambavyo vinacheza mpira na huo ni ukuaji. Initially kulikuwa hakuna mpira ambao unachezwa kweli. Sasa naona mpira unachezwa na vilabu vimechangamka.